Au jambo popote pale ulipo na karibu kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili ni somo la elimu ya watu wazima. Basi leo hii nina furaha manake nimeweza kukuandalia somo ambalo lina mada ya nyakati. Katika nyakati, kumbuka nyakati ni wingi wa wakati. Basi leo hii tutazungumzia wakati ujao. Wakati ujao. Je, wakati ujao ni wakati upi? Ama wewe unafahamu vipi wakati ujao? Wakati ujao ni wakati ambao hueleza kitu ama vitu ambavyo havijatendeka. Bali kuna matarajio ya vitu hivyo kutendeka. Basi wakati huu hutumia kiambishi ta. Kwa hivyo tutasema wakati ujao ta. Hutumia kiambishi ta. Na wakati huu hueleza kitu ama vitu ambavyo havijatendeka. Hueleza kitu au vitu ambavyo havijatendeka. Wakati ujao tueleza vitu au kitu ambacho bado hakijatendeka, lakini kuna matarajio. Kunayo, kwani unapozungumza, kuna matarajio kwamba kitu hicho kitatendeka. Basi ndio maana tumeweza kusema wakati ujao ta. Tutatumia kiambishi ta kuonyesha kwamba kitendo hicho bado hakijatendeka. Hebu kwa mfano ningependa uweze kufikiri ni kitu kipi ambacho wewe unatarajia kitatendeka bado hakijatendeka. Ni kitu kipi ambacho wewe unatarajia kwamba huenda kikatendeka? Yaweza kuwa ni leo wakati ambapo itakuwa ni jioni. Basi utasema kwamba kitu kile kitatendeka wakati wa jioni. Kwa mfano, jioni nitakula wali. Jioni nitakula wali. Ama kitendo hicho kiweza kuwa ni kitendo cha kesho au kesho kutwa au mtondo au mtondoko. Ama iza kuwa ni wiki lijalo, mwezi ujao, ama vile vile mwaka ujao. Kumbuka una matarajio ambayo kwamba kitu kile kitatendeka wakati huo. Basi tutapata mifano. Mifano ya maneno ambayo tungeweza kutarajia yatafanya nini? Yatatendeka. Basi yaweza kuwa watapika. Watapika huenda ikawa ni kesho, watapika ama kesho kutwa, ama ni mtondo, ama yaweza kuwa wiki lijalo, ama yaweza kuwa ni sherehe ambayo unaipangia mwaka ujao. Sema kwa basi mwaka ujao watapika keki kwenye sherehe yangu. Basi ni kitendo ambalo unatarajia bado halijawasili. Vile vile tuna watahitimu. Basi yaweza kuwa una wanafunzi ambao wako kwenye vyuo vikuu, unatarajia kwamba mwisho wa mwaka, mwisho wa mwezi, mwezi ujao, wiki lijalo, wanafunzi wale watafanya nini? Watahitimu. Basi tunatumia ta kuonyesha kwamba vitendo hivyo vitatendeka. Una matarajio kwamba vitaweza kutendeka. Vile vile tutatangaza. Tutatangaza, kwani tutaweza kutangaza wakati ukifika. Kuna jambo ambalo huenda litafanyika, basi wakati ukifika, wakati huo tutaweza kutangaza kitu ambacho kitakuwa kimetendeka pale. Vile vile tuna neno kama vile nitaimba. Nitaimba, kwani haya ni matarajio ambayo unayo kwamba utaimba. Huenda ikawa kwenye harusi ya dadako, harusi ya nani mtoto wako, basi utasema siku ile ya harusi nitaimba sana. Kwani ni kitendo ambacho bado hakitafika, lakini una matarajio kwamba utafanya jambo fulani siku hiyo. Vile vile tuna neno kama vile utaomba. Utaomba, wakati ambapo utatarajia kufanya neno la ombi. Utaomba wakati huo, huenda ikawa kesho, kesho kutwa ama kesho nyingine, basi utaomba ruhusa
unapotaka kufanya jambo fulani pale kazini. Unatarajia kwamba ruhusa utaiomba wakati ambapo utakuwa unahitaji. Vile vile tuna neno kama vile mtasali. Mtasali wakati ukiwa ukifika. Mtasali siku ya Ijumaa, kwani siku ya Ijumaa bado itakuwa ijawasili. Mtasali siku ya Jumapili, manake siku hiyo huenda ikawa bado iko mbali kidogo, basi unaweza unatarajia kwamba siku hiyo tutaweza kufanya nini, tutaweza kusali ama wataweza kufanya nini, wataweza kusali. Basi nami ningependa tupate mifano katika sentensi ili tuelewe kamili kwamba vipi wakati ujao ta tunaweza tumia katika mazungumzo yetu ya kila mara. Mifano katika sentensi au matumizi katika sentensi. Wazazi watasoma gazeti. Wazazi watasoma gazeti. Basi kuna matarajio ya kwamba wazazi wale watasoma gazeti, wende ikawa ni usiku, wende ikawa ni kesho, kesho kutwa. Basi wazazi wale watapata fursa ama watapata nafasi ya kulisoma gazeti. Sentensi ya pili, daktari atatibu wagonjwa. Daktari atatibu wagonjwa. Basi daktari yule atakapofika, wende ikawa bado hajawasili, basi awenda kawasili kesho ama siku nyingine ambayo ameweza kutarajiwa pale. Basi akifika atafanya nini? Atatibu wagonjwa. Sentensi ya tatu, sisi tutasoma Kiswahili. Sisi tutasoma Sisi tutasoma ama tutajifunza Kiswahili. Basi wakati bado haujawadia. Wakati ambapo tutaweza kuatia, utaweza kufanya nini? Kujifunza ama kusoma Kiswahili. Kwa hivyo, sisi tutasoma Kiswahili kesho. Au sisi tutasoma Kiswahili Ijumaa. Au sisi tutasoma Kiswahili wiki lijalo. Sentensi nyingine, mimi nitapika wali. Mimi nitapika wali. Basi una matarajio kwamba utapika wali siku fulani, utapika wali wiki ijayo, utapika wali kwenye sherehe fulani ambayo umeweza kuitwa pale. Basi utaweza kusema kwamba mimi nitapika, manake ni kitendo ambacho unatarajia utakifanya baadaye. Kisha mfano mwingine wa sentensi ni kwamba mimi nitaswali baadaye. Mimi nitaswali. Kumbuka swali ni kuomba. Mimi nitaswali baadaye. Basi uende ikawa muda ule umeweza kuwa na shughuli ambayo imeweza kuzuia wewe kuswali, basi utaswali baadaye wakati mwingine ambapo sio huo ambao unazungumzia wakati huo. Mfano mwingine wa sentensi, wao wataimba vizuri. Wao wataimba vizuri. Tendo la kuimba litatendeka wakati mwingine ambapo sio wakati ambao unaongea. Kwa hivyo utasema wao wataimba vizuri, kwani wewe una matumaini. Una matumaini na hao watu ambao wanaimba. Basi unaelewa ya kwamba hawali watu himba sana. Kwa hivyo wakatika sherehe ambayo tumeweza kualika, watu wale wataimba vizuri. Na tumeweza kufikia pale, tumeweza kuelewa kutumia mifano, kutumia maneno yenyewe, tumeweza kuelewa namna au jinsi ya kuzungumza wakati ambapo unazungumzia kitu ambacho bado hakitatendeka. Kitu ambacho una matarajio kwamba kitatendeka.
Basi nami kama ilivyo desturi ya mwalimu na mwanafunzi kama wewe, ningependa tulifanye zoezi hili ili tuweze kuelewa vipi tutaweza kutumia wakati wetu ujao katika mazungumzo yetu ya kawaida. Zoezi la leo, utatunga sentensi tano ambazo ni sahihi ukitumia wakati ujao ta. Tumia kiambishi ta kueleza kwamba kitendo ambacho wewe unazungumzia ama sentensi yako iko na matarajio kwamba kitu hicho bado hakijatendeka, bali una matarajio kwamba huenda kikatendeka siku nyingine ambayo ni kesho, kesho kutwa, ama huenda ikawa wiki ambayo lijalo ama mwezi ujao. Basi nami kufikia pale nitakuwa nimefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza wakati ujao. Kwa tumeweza kujifunza namna ya kuzungumza lugha ambayo ni rasmi wakati ambapo unaongelea kitu ambacho bado hakitatendeka ila una matarajio kwamba kitu kile kitaweza kutendeka. Asante sana kwa muda wako. Asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.